sio mtoto anakosa heshima. Mtoto gani? Huyu anakosa heshima. Wewe hata devu una unaona kama safari ya mtia bwana. Kitu gani bwana? Kitu gani wewe? Kwani wewe kitu gani? Watu jinga la. Mambo vipi ni Ijumaa? Kwa Kiswahili wanasema Ijumaa Mubarak kama Ijumaa Karim. Kabisa. Nimepatana na mzazi kizazi mzima mzee Caspool. Hii wiki tunapatana sana. Hii wiki ni wiki yangu mimi na yeye kama kila kona tukipiga tunakutana ndugu yangu. Lakini tunashukuru alhamdulillah. Tunasema asante. Mungu ni mwema, Mungu anasaidia. Mungu anasaidia. Eh babu. Hii mwaka basi imeanza vizuri sana kwa wasanii. Yes. Tumeona babu na mwamba alipatia wasanii kazi. Mm. Vile vile tumeona jana rais wetu na deputy waleza kumpatia Jaguar nafasi. Yes. Si tunampongeza rais. Tunasema rais, thank you very much kwa kupea Jaguar kazi, kwa kupea hiyo cast list ilikuwa the best. Boy wangu Itumbi amepata, watu wote wamepata na wako vibrant. Unaona Millicent Omanga amepata na amepewa docket mzuri sana. Tunashukuru rais, lazima tuombe salute your excellency for what you're doing. Of course na hapo kwa mtandao watu wajafurahia kwamba ni kama ni wamekuwa na sasa serikali imeappoint. Yes. 50 CAS kama sijakosea. Yes, na pia budget inabidi kuwa juu, kiangalia pia benefits zao pia inakuwa iko juu. Yes. Unacho unasema kwamba maisha itazidi kuwa juu yote kwa expense ya mwananchi wa Kenya. Ndugu yangu, kazi lazima ifanywe kwa sababu wale wajapointiwa pale waende wakunywa chai. Hii inamaanisha hizo offices zimewekwa ni kazi inafanywa wananchi wa Kenya. So zile siasa na kasumba za ODM tafadhali tusiende hiyo direction, tuongee vitu tofauti babu. Tufauti. Yes, yeah. Vile vile tumeona Amber Ray, kwanza congratulations Amber Ray, aliweza kumwandikia Andrew Kibe. Yes. Paragraph. Yes. Kizungu mingi hapa kamwambia mbona mambo mingi tu yamekuwa personal kidogo ameopen hapa akasema anadhulumiwa kimaisha. Yes. Kibe anaonea wasanii. Yes. Kibe ana focus mostly on negativity. Yes. Nilikwambia pale watu wanaongea watu sensible usiongee kuhusu Kibe. Kibe is a failure. Kibe ni mtu ambaye amepigwa na maisha. Kibe nilikwambia wakati deputy president wa Kenya alikuanga kwa class 8, Kibe alikuanga anamaliza form 6. Mm-hmm. So Kibe ni mtu wa 68 years mwenye amekosa maisha na ngoja kukufa kwake. Miaka 10 from now Kibe atakuwa anatoa mate kwa mdomo. Huyo sio mtu wa kumuongelea ndugu yangu. Tuongee kuhusu issues ambazo zina affect society. Kuna wale ambao walisema kupia Kibe anajenga industry because pia yeye ana criticize na anaweka vitu zingine wazi. Kwa kutusi watu, kwa kuongea maneno mazito mazito pale kwa hivyo, kutumia zile lugha ambazo huwezi kuona na mtoto wako, no hiyo hatuwezi kusupport. Na usiai kuniuliza kuhusu Kibe. Kibe ni failure. No, sio si failure. Kuna vile of course kuna ile moja mbili anaongea anaweka wazi. Yes. Kuna ile ambayo anateleza. Yes. Mambo mbili kuweka wazi ndio unatumia zile majina. Unajua hata siwezi kuata kwa hii microphone zile vitu yanaongeanga ndugu yangu. So tunasema kwamba kuna miaka fulani ukifika kwa maisha wachana na upuzi ya kuongea upuzi na vitu kama hizo. Weka kama mzee, weka maneno sawa, watu wakusikize na hivyo maisha inaendelea. So next time nakuomba kwa heshima na taadhima usiniambie kuhusu maneno ya mtu anaitwa Kibe. With all due respect. Tafadhali. So mimi ningependa kujua maybe wewe kama mzazi wa industry. Yes. Umepanga vipi hii wiki? Hii wiki ni wiki yangu na ninaomba tafadhali tusalimie serikali na serikali ya Kenya ikuwe ni serikali ambao muna support William Samoei Arap Ruto. vipi ni kusema kitu gani? Salamu sini ya Mungu. Havana, mimi salimia wapumbavu town. Huu jamaa sini ule jamaa huwa anadharau wasanii wa Kenya anaisema sijui nini. Amekuja sasa alikuwa anaita hii makamera yote kufanya nini? Kawaida si uzungumza naye kuongelea issues za industry vile mambo inaenda. Caspool wewe ni mnyama mdogo sana hii town. Kunaona tu umeona. Lakini hauna influence, hauna kitu yote unajua. Ona gari yako vile inakaa. Angalia gari yako vile inakaa. Bana. Ulipigia KRG kuja kwa interview, umeniita alafu napiga. Hamna mimi. Ah no, unataka kujua hivyo. Mimi hata nashangaa sasa hii msanii anafanya nini town. Mimi napita tu nimekuona tu hapa mkifanya hiyo upumbavu yenu naenda mimi kuenda hapa. Sikiza KRG. Naenda lakini unakuwaga mshenzi wewe. Sikiza, unakuwaga mshenzi. Acha kunipointi. Usinipointi. Utafanya nini? Usinipointi babu anakuja mtembea na bounce sababu. Utafanya nini? Unajua basi mimi sio babu. Wacha ndio sasa mimi. Mimi ndio sio Serelak basi nikwambie mimi sio mtoto wa Serelak. Huyu jamaa vipi bwana? Sio vita mzee. Hapana, huyu jamaa huwa anaongeaga upumbavu. Bwana, wewe unanikosea heshima, unapiga KRG kwa unaniambia mambo ya nchi. Ukinipigia simu kwa unaongea mambo ya nchi unajua nini? Sikiza. Kama yako uwezi panga, kama uwezi panga ile consumption ya chakula unakula zaidi, utapanga nchi ya nani? Acha nikwambie kitu moja kuhusu KRG. Hapana, mimi. Unafurahi kwanza kupatana na KRG? Huyu jamaa. Mimi ni msanii mkubwa. Wapi? Chake wapi? Wapi unajulikana wapi ndugu yangu? Twitter sita mmoja unasema mimi kwa nimepanga. Njoo kuja. Mnapenda kudanganya watu town. Uliza mtu yote. Kuja hapa kijana. Waweze anaogopa kamera.
Tafuta mtu yote hapa. Njoo. Kuja, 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 kuja. Basi. Kuja. Kuja basi side, tuangalie side. Tuangalie side. Tuangalie side. Mambo vipi ndugu yangu? Niko poa. Acha usiongee. Kajuu usiongee. Sawa. Okay. Usiongee. Unajua ngoma ya KRG? Ngoma yake ni kali, huyu ni msanii mkubwa sana Kenya huyo. Sasa sikia. Sasa wewe unakuja wapi? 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 Haya, ika mwingine basi. Haya basi, ika mwingine basi. Haya, acha haya. Haya. Hii hapa. Haya basi, haya. Lakini sasa KRG naye msanii mwingine mkubwa sana Kenya bana. Haya. Waza mlika sana huyo. Haya. Tunapo mwingine. Njoo. Njoo ita mwingine. Anaogopa. Unapata aibu. Umeseti aibu. Haya. Tafuta mtu mwingine. Kuja baba, kuja. Usiogope na mtoto wa kiume, kuja kuja. Kuja. Kuja baba. Hata hawa na dada. Hello. Hebu njoo. Hello my sister. Huyo ni kama yuko busy anaogopa boyfriend yake asimwone kwa TV. Ngoja watu muone anaogopa KRG. Mnaogopa, mnaogopa KRG. Hapa hawaogopi. Wewe ndio huwa mimi, yani bro mimi. Anasema hivi baba. Anasikiliza. Najua, nisikilize najua. Na wa mkubwa wapi? Umenona. Kama ukubwa ni kunona basi wewe ni mkubwa. Lakini kama ukubwa ni jina na sera, yes. Mimi ni mkubwa sana. Sawa. Lakini sio shida, isiwe shida. Mimi nataka nikuache tu na neno moja kwa sababu mimi niko busy. Kitu ngoja, ngoja unaona, si ni msanii mkubwa wanaona. Wajai kunona kwa street mimi si huwa sitembei. Huyu ndio najua hana kazi. Kila siku anakuwa hapa kwa hii street, anafanya tu hizi projo zake za pesa nane. Sikiliza ndugu yangu. Mimi najua unapigana na mimi vita ili nikukatie kitu kidogo. Amna. Najua. Najua ni njaa inasumbua. Sitoe hela uone kama nakata. Najua ni njaa. Usiwaambie. Usiwaambie wewe weka namba hapa chini ya maji. Babu, hata uni babu huwezi kununua. Huwezi nionga, huwezi nionga. Lakini najua njaa ndio inafanyaga mtu anayupayuka, payuka. Ngoja, ngoja acha nikwambie kitu moja kiasi. Bana bana. Wewe uko na njaa unajifanya. Lakini wewe ni maskini jeuri kwa nini bana? Sikia mtoto anakosa heshima. Mtoto gani? Huyu anakosa heshima. Wewe hata ndevu una unaona kama safari ya mtu bwana. Kitu gani bwana? Kitu gani wewe? Kwani wewe kitu gani? Watu jinga la. Wewe anakushika baba bwana. Anakushika wewe. Wewe shika gani wewe? Wewe shika kidevu wewe. Shika adabu sana KRG. Huyu mtoto msenge sana KRG babu. Eh? Sikiza babu, nataka nikwambie kidogo unanikosea, unanikosea wewe, unanikosea. Wewe ndio umepigia KRG simu akuja hapa. Unapatia point? Mimi hata nashangaa sana. Na mimi nakwambia ngoja mimi nakwambia na nakurudilia. Nataka kuambia KRG hivi. Mimi naweza kufanyisha hii town kuwa kidogo sana na yeye. Hii town inaweza kuwa kidogo sana na KRG. Aweke heshima na mimi. Mimi siwezi kupigana na yeye, yeye ni mtu mdogo sana. Siwezi kupigana na group ya kina. Wale ni watu wadogo sana. Mimi ninapigana level ya juu. Napigana level ile ha ya juu. Sawa, tuheshimiane. Lakini nao usinipigie simu kidogo. Hii yote umeseti wewe. Hamna, acha tukoe tuweke heshima. Tuweke heshima. Wewe umeita KRG akuja nitusi mbele ya watu, si ndio? Sawa. Tuweke heshima bana. Mambo imechemuka.